Mwenda warabuni. Mwana una sigara yako unataka kuvuta. Unavuta vibaya. Kabisa. Sasa umeenda warabuni. Mwana una sigara yako ila moto una. Hapo pembeni yako kuna mwarabu anavuta sigara. Nenda na moto. Utafanyaje madu muombe moto uvute sigara? Yaani ile swali jepesi sana. Niju lazima tako jepesi hapa. Unamwita. Ya Habib, ya Habib, give me jahannam. Toba. Kazi. Naomba moto.